Nashi, tumemaliza na hawa jamaa kwa sababu walikuwa 10. Kwa hiyo kutokana na ulivyowasikia, ningeomba utumie dakika moja kwa ujumla uwashauri ni kitu gani wakifanye kwenye sanaa yao ili basi tuendelee kuwajenga na tupate generation ambayo inajitambua. Wasikilize mziki wa rap kwa upana wake, alafu wawe na nidhamu. Yani nidhamu itangulie. Yani nidhamu sio kwamba unamuogopa mtu kumsujudia, nidhamu ni ile kujua mimi ni msanii, natakiwa nifanye mazoezi muda gani, na muheshimu mtu kwa kiwango gani, ujeuri wangu unaishia wapi, kwa nani, kwa nini niwe jeuri. Lazima uwe na nidhamu, kujua muda wako kufika studio, kuheshimu, kutengeneza budget ya kazi yako, hata kama rekodi ya 20 itafute, mpe mtu wa 20. Yani nidhamu inachukua vitu vingi sana. Ndio kitu ambacho ni msingi wa maisha yetu na ndio msingi wa kazi zetu. Lakini kingine pia wajitahidi sana kujua kwamba kusikiliza wasanii wengine ni kitu kizuri sana. Na sio rap tu, wasikilize wasanii wengi hata wa zamani, kwa sasa nakupa maarifa mengi sana sana sana. Hicho tunachoweza kuwashauri. Yes, nadhani wamekusikia na watafanyia kazi kitu ambacho umekisema. Lakini sasa naomba tu sign out kwa mistari kadhaa ili kuonyesha kwamba tulikuwa jikoni hapa Kinasa na tulikuwa na Nash MC. Yeah. Nipo mitindo isabati, vina mwanga mwisho na kati na hao misamiati, riwaya na methali ngano chochea nakshi, ladha kitanza, desturi mwamba bila kwanza, utampolea hadithi tamba, itisulu tano Pemba, julikana kwa kilemba, mkali kama andanenga, kimombo kwenda, mswahili safiri, mabara yote kamua, kamusi zote funua, hii kaya gani, waulizi wa zaramo, wa ukae wa nyumbani, mswahili asili na mizizi yake pwani, Salimu Ramani, Kilwa Bagamoyo, Sanjari na Zanzibari, naweka jiwe la msingi, kuliko na watundu wa maneno, mafundi wa misemo, jifunze kuongea kiswahili kinakiri kama pwani na mapishi, na huu ndio urithi wa thamani ya kiswahili. Kiswahili. Bwana anaitwa Nash MC. Yes, alikuwa anajaribu kutupa baraka zake hapa kwenye Beats Point Africa. Ilikuwa na hapa baraka bwana, ilikuwa sijaribu. Yeah, ulikuwa unatupa baraka. Nimewapa sijajaribu. Yeah. Nazo hapa. Okay, hamna shida. Bwana hii ni Beats Point Africa, mimi naitwa BINO Pino Steven. Yes, karibu sana. YouTube channel yetu Come TV Africa, lakini pia endelea kutufollow na kusubscribe kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ili tuende sawa. Amani sana kwako. Bless.